In the next episode of Samantha. Avena. Ngafebe huyo kodi wadetu ingide. Irate mula. Irate nya. Sivira no mama. Chendi. Uriyonji. Ndibulu ujinangi. Fuzi mweno. Turi bulu unji. Uwe bulu unji. Tawa kuteko vugui. Tukubia na kasimu. Baba mwanyi na zewari. Obari nina. Jacobo. Jacobo? Ye mama, ye mula. Gwani? Hey! Ainze na mata. Mwato wa Jacobo. Kasukumani. Hii mula. Uyinzo uti ya utamanyanza asala uu giri. Ana. Nza mtu wa Jacobo unake. Ndi mganda wa Jacobo. Baganda bebo namba mani. Buinga siku mani. Anti kati munange. Mula sewu unyanti uvashkari to mani. Echidako mumuzanyo gwafe Samantha.